and come through. Yeah. See, we were talking about this, yes. So, there's a task over 20 and the first winter seat. So, I'm in the city, I'm going to stay in Chilston. So, I'm Chilston, I'm going to go to Chilston. I'm going to come on the Matel. Matel. I'm going to Matel. I'm going to stay in. Ikuponi bwanji, baba, ikuponi bwanji ukachukua matero hapa. Mwenge na mchero. Umu, mwenye, nina mkwala undani, George Bush, ikuponi bwanji. Uji, makeni. Yes, mpaka tafika kule. Yes, kwa machukuru chate ya kuna nchoku titamba kutimu nalu kutisaki. Hii, mwenye kutisaki. Hii, mwenye watachukua paka chasu, pacho pesa tini. Yaa, inu simpa nalifamu. Hii, kwa. Kwa kwa chani, mwenye watu, mwenye kutisaki. Imwe, simeli simeli imwe. Oh, kamari bwino imwe. Ndio. Hey, imwe. Bana, imwe. Imwe na mbere tsweti. Anali kumpasa ni mwoni Jennifer Lopez. Na kumanae mchaisa. Kumaba ndunadabwa. Kasu jamumpa gulisa malasha. Kumiki isi Jennifer Lopez. Hey, innocent, nipo futi hapa na kumana uyu George Bush. George Bush. Mchaisa. Mchaisa. Anamanga jinyumba wawa one room upstairs pasi na pamwama. Iona. Iwe. Iwa wakaya mkani la kutu. Hawa na banda ka? Ah, I know. Ah, iwe. Hawa wana wanda ni wazulu. Iwe na wazulu. Hawa banda ni wazulu. Alikuwa nja banda. Chua. Iwe. Banda. Sisi wakaya. Aha. Nyoni, Nyoni. Eh. Abenda ni wajabi. Rupa kukaya. Iman. Karencha huko. Bigoni. Choka banda. Iwe. Hey. Ii. Kaya biro nugazi za bwanji pa vitu vumo vichitika pa. Imu wawa. Nilendilankani yodabu isi. Ha? Zii mabafalo ya jaripa pa baraki pa. Eh. Nanga kutawa. Kutawa wawa. Kupita kukachayandani na chaka pukula. Mene makala mbali pa state house uwozi. Kumula asa bafalo wawa. Kukupita kwenye kucha kukofu club. Ii. Mwaja wani. So na mpeza achi ya gofu kapukula. Hala. Ii msoja. Ha. Kiwe, nanga bikro nkani yomwe na mvera kuti tauni afunu faka offense, vili bugani. Nana mba kuti ya inikisi tauni ndava ntuwako ndongere chengene ngeni kutalipenda lama mtu wakungo zungu za tau. So kukapino chiti afunu panga offense na electric fence. Kamba kutu kwa wana na wanyanya. Luma, ile chame ninga fleku mpa constitution. Okay, ya president mwanawasa napu hapa onepu. Kamba kukuti wawa, upite pita mdabu wa mtauni mlimo elu. Yes. Kutumu ntu kangu wanoenda. Super ja, hii mtau ni nipuino tizi, tipasane masiku. Aha! Kuti, ino siku, watalo ya mtau ni na 10 hours, mutendele compound. Mutendele compound, yes. 11 hours, kaplonga. Kaplonga, ee. Lakini wala wanza tuwa kumachani, atikombo ni panji kwa zungu maningi. Ha? Ikombo ni kwa zungu maningi. Karikiriki. Karikiriki. Aha! Wachafu ni kasingena kuma 16. Kuma 16. Kama kuti wa jani mandalama wa, wafindu wa chinja. Ha! Neli panja pashiteni. Ii. Atikachana kaka eating place. Mayuna matera maningi draft ya. Whoa. Pa statue. Yes. Statue. Aha. Wawa nipite pita mzungu wina. Kumtumila SMS kuli mzaki. Ala. Ya chani. Tutululu. Hey. You have got chicken and chips in your stomach. Ala. Iwe. Iba hii. First. Number three. Iwe. Vitu vichinja. Ala. Kuma teknoloji ya enda mwe vati. Ya enda wawa. Nanga vizafika liti kuno wawa. Okay. What we do now is that we go for a break.